Heri niwe so ba kuliko levi nifanya ni waste so kwa ba. Na hata kama ni form for liver, najua pombe inaharibu form ya liver. Education is a key. Kazi anapenda sio siri kufanya mashairi. Vote for me, vote for change. Na the only thing mbo una change ni suti after kuwa elected. Yeye akiwa anafahamika na wengi kwa weledi wake katika kunena mbele ya kadamnasi kwa njia ya mashairi yaliyopangwa yakapangika. Kila kitu siku hizi tuna search kwa Google, tumesahau ku search kwa Mungu. But wewe angalia kati ya inbox ya simu na Bible, wapi kuna the right messages? Wengine wetu tunajifanya wavuvi. Studio yake hii, hapo ndipo yeye huboresha sanaa yake. Tunasema kwa church hakuna hot spot, so hatuwezi chrome. Tumesahau Jesus ndiye mtu wa kwanza kutumia simu, si kwa lake aliyokuwa jahazi. Hapo awali kijana huyu alifanya kazi ya kuchuuza mavazi katika eneo la Ngara kabla ya kutambua talanta yake. Nikiwa Ngara Market nilikuwa naenda National Theatre kuangalia watu wakifanya aina tofauti ya art. Mimi ni mtu ambaye nimejaribu kila aina ya art. Nimejaribu kuimba, nikajaribu kurap, yani nimejaribu kila kitu. Spoken word was my last thing. Yani ndio ilikuwa najaribu ya mwisho. Ah, dai kikataa. Sasa ndio hivyo. Kapedo ni msanii ambaye huangazia masuala yanayoathiri jamii, hasa amani na umoja kwenye shairi zake. Piga hesabu. Hata tuna difference wote tuko iko. Tusibaguane. Mimi ni mtu ambaye naamini kila mtu aliumbwa na God, aliumbwa na purpose. Unafaa you leave this world different. Make it a better place. Haifai tu ukuja uiacha venye tu umeipata tu. Me, I'm trying to leave this world a better place, or making it a better place by using my art. Naongea stories za AIDS, naongea stories za drugs, naongea stories za bad politics. I'm talking about hizi vitu zote zina affect society. Vitu mtu akisikiza maneno yangu anaweza relate nayo. Haifai tuwe selfish. Inafaa tuwe united kama mvuvi na yule mama who selfish. Na licha ya changamoto alizopitia, alijikakamua kufanikisha talanta yake. There's never the right time. The right time is now. Lazima uanzie mahali huko. Hata hivyo, mzazi wake alisimama naye, jambo ambalo anasema lilimpa motisha. Inafaa wazazi, ukiona mtoto wako ana talent, yani talent tu, is support. Unaweza kuwa unailalia dhahabu. Sometimes hata hatuhitaji financial support. Sometimes tu ni maneno, mwanangu unaweza. Kwa sasa himizo lake ni jikaze na usiogope kutoa jasho. Hata jasho huo imejaa chumvi ndio ipatie success ladha. Na binadamu ni kama mbegu, ndio agro, lazima awe ready kuota. The reason tunaambiwa don't drink and drive ni jupia hizi barabara zinakuangazi imelewa, ndio maana zinaitwa highways. Na nimekataa kwenda kwa bar juu nishajua kwa nini mhudumu wa bar anaitwa bartender. Ni juu kishalewa kwa bar mishowe anakutenda. Drugs zimeleta crime Kenya, na mimi niliamua kuwa crime free. Ile time utanipata na pingu ni ile time tu nafunga pingu za maisha. Kimani Gedhuku, K24, makala ya Ari na ukakamavu.